Naam ndugu mtazamaji, karibu kwenye tutorial nyingine ya Android app development kwa lugha ya Kiswahili. Na hivi leo tutaweza kujifunza juu ya Android spinner. Okay? Kama ushawahi kukutana kwenye application ambapo unahitaji kuingiza labda mwaka wako kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa na mwezi, lakini ile sehemu kuingiza hiyo tarehe ama mwezi ukibonyeza huwa inatoa listi ndefu ambayo ina miezi yote humo ndani pamoja na tarehe kuanzia tarehe 1 mpaka 31 au miaka kuanzia. Kwa hiyo hiyo ni spinner. Kwa leo tujifunza juu ya Android spinner. Karibu sana. Okay, kwa hiyo tutaandika spinner. Tuya enter na tutakuwa na spinner tatu. Ya kwanza kwa ajili ya days, na pili kwa ajili ya month yani miezi, na tatu kwa ajili ya miaka. Tutaweka miaka kuanzia 1900 mpaka mwaka ambao tupo sasa hivi, yani 2019. Kwa hiyo tutasema hii ya kwanza sema ni wrap content. Wrap content kama unavyoona ndugu mtazamaji, imetokea spinner yetu hapa, na hii tutaipa ID ya days. Okay, kwa hiyo tutakuwa na spinner nyingine lakini hii sasa itakuwa upande kidogo wa kulia wa hiyo spinner ya kwanza, yani days. Kwa hiyo tutasema to right of au to end to right, so tunafanya sawa days. Kwa hiyo umeona imesogea upande wa pili, na hapo tutakiwa tuweke to end of ili kuondoa hii warning. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea na kuipa ID hii spinner yetu, na ID yake tutasema ni month au miezi ndiko Kiswahili. Na spinner ya tatu spinner ya tatu tutasema okay. Kwa hiyo tuzichonyeshe kidogo kwa kuzipa nafasi, tuseme hii margin start kwa hiyo ta copy hii tutaweka tena hapa chini. Sawa. Kwa hiyo spinner zetu zipo kama hivyo unavyoziona. Kwa hiyo ni wakati sasa kwenda kwenye Java kwa ajili ya kuprocess data ndani ya spinner. Kwa sababu spinner ambapo spinner 1 tunasema spinner days, taka spinner tuseme miezi, taka spinner miaka. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona tuna spinner ya kwanza ambayo ni days, ya pili miaka. Tunaweza kuzipangilia tu, lakini matatizo tutasikia hivyo sio mbaya. Okay. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa kuwa kwenye days tuna siku kuanzia 1 mpaka 30, jinsi sasa kuweka hizo data, yani kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka 30 ni kutumia mfumo kama huu. Tutaweka kwa mfumo wa string, yani hizo siku zitakuwa katika mfumo wa string. Kwa hiyo tutasema string, lakini ni string array. Kwa hapo tutasema string array, tutasema days, yani kama hivyo, na humu ndani tutaanza kuweka tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka hapo itafika tarehe 31. Lakini kwa style hii tutakuwa tunaandika sana, kwa hiyo ni vyema tukatumia for loop, kwa sababu tunajua idadi ya number of iteration ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo tunasema kwa sasa hivi kabla ya kuweka for loop itabidi tuandae array list ambayo itakuwa inachukua hizo data ambazo zinakuwa generated ndani ya for loop.
Kwa tusema array list ambao ndani tutachukua data za aina ya string, afu tutaipa jina kama la days. Tutasema sawa na new array list, tutaweka semicolon hapa. Kwa hiyo hapa sasa, baada ya hii hapa ni tutaandika for loop kwa ajili ya kuprocess hizo days, yani kugenerate days kuanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya 31, inategemea na mwezi kwa sababu ndio iko hivyo. Kwa hiyo utasema int I is equal to 1, ambapo I sasa inakuwa less or equal to 31, alafu tutasema I plus plus, fungua mabano. So humu ndani sasa, wakati hii loop ina alternate, tutakiwa tu feed data kwenye array list yetu ambayo ni kimsingi ni array ya days. Kwa hiyo tutasema days dot add. Sasa tunakiwa tu add hii value ya I ambayo kila baada ya mzunguko mmoja wa loop tutakiwa tu add lakini I hapa ni integer na sisi array list yetu ni kwa type ya string. Kwa hiyo tutakiwa tu convert hiyo integer kwenda kwenye type ya string. Kwa hiyo tutasema integer to string, kwa sababu tunasema integer, so integer to string, alafu tutaweka value ya I humo ndani, alafu tutaweka semicolon. Kwa hiyo kufanya hivyo tutakuwa tayari tumeshaweza ku-add hizo data zetu katika array list yetu ambayo ni array list ya days. Kwa hiyo tutafanya kwa mtindo huo mpaka kwa sehemu ya miaka, ndio kwa tunaweza tukaendelea na kuweka array list nyingine ya miaka kwa kusema array list na mtindo ni ule ule. Tunasema string. Kwa sasa hivi tuende kwenye miezi, tunasema sawa na new array list. Okay, sasa kwa miezi sasa hapa inakuwa hakuna namna, inakuwa haina namna, lazima tuiandike. Okay, so kwa miezi hapa tutakiwa tutengeneze string array ambayo ina miezi kuanzia November, January mpaka December. Kwa hiyo tutatengeneza string yetu ya array kama hiyo ambayo tutaita a month, ambayo ina January mpaka December. Okay, na hapo tunaweza tukaacha hii months au tukaweka Kiswahili miezi. Okay, kwa hiyo vile vile hii njia kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba kama tusingekuwa tunahitaji kufupisha, yani kwa kutumia for loop, basi zile kuanzia tarehe 1 mpaka 31 tungeka mfumo kama huu hapa. Okay, basa kwa hiyo inabaki upande wa miaka. Sasa hapa kwenye miaka tunatakiwa tuangalie miaka ambayo ni mwaka ambao tupo sasa hivi, mwaka 2019. Okay, tunatakiwa tujue kwamba kwa sababu tuko kwenye mwaka 2019 sasa, kama tunahitaji application yetu, maana application yetu tuweza kuupdate mwaka baada, yani hatuwezi kuupdate mwaka hadi mwaka, yani kwa sababu kama tutaingia mwaka 2020 basi tuingie kwenye code tena tuupdate tuweke 2020. Kwa hiyo tutumia calendar instance kwa ajili ya kuget mwaka husika, yani kama hii. Kwa hiyo tutasema int mwaka huu, yani tusema mwaka huu ambao tupo tunahitaji kujua ni mwaka gani, kwa kusema answer sawa na calendar dot get instance, alafu tutaendelea kusema dot get. Humu ndani tutasema calendar dot year, yani tunahitaji mwaka peke yake, kwa tutaweka hiyo semicolon yetu. Kwa hiyo hapa tayari tunaweza kupata mwaka husika ambao hii application itakuwa ina run. Kwa hiyo tunahitaji ku-update mwaka hadi mwaka kadri miaka inavyo change. Na kwa hiyo tutaandaa array list yetu tena kwa ajili ya kuprocess miaka kuanzia mwaka 1000 kama nilisema mwaka 1900 mpaka mwaka ambao tupo sasa hivi, yani 2019, na miaka ambayo itaendelea zaidi.
huko mbele. Kwa array list yetu tutasema ni string tutaipa jina kwa kusema year kwa mfano, alafu tutasema new array list eka semicolon. Kwa vile vile tunahitaji kuandika for loop ambayo itagenerate miaka kutoka mwaka 1900 mpaka mwaka ambao tupo, yani 2019 sorry, na tutatumia integer mwaka huu lakini imetoka kwenye calendar instance. Kwa tutasema int I sawa sawa na 1900 kwa makini, alafu nitasema I ni less ama equal na mwaka huu, yani mwaka ambao tumeupata baada ya hii kalenda kujenerate mwaka ambao tupo. Tutaweka semicolon, alafu tutasema I plus plus. Kwa itakuwa kama hivyo. Kwa humu ndani sasa tunatakiwa array list yetu here tutakiwa tu feed hizi data kwa kusema add. Kwa vile vile integer tutakiwa tu convert yani ei. Kwa itakuwa unaweza kutumia kama tulivyo njia ambayo tumesema hapo integer.string au kusema string value of alafu kuweka I. Zote hizo njia zinatumika ku convert integer to string. Kwa hapa sasa hivi tunakuwa tayari tumeweza kugenerate miaka, na hapa tunaweza kugenerate miezi kwa kutumia hii. Na hapa pia tunaweza kugenerate kwa kutumia naam. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuweka hizi data zetu ambazo tunazipata kutoka hapa ndani ya spina. Kwa hiyo tutaanza kuweka kwenye spina ya day, yani hii day. Kwa hiyo tutaandika array data, na ndani kwenye array data tutapass string data type. Alafu hapa tutaipa jina hiyo array adapter yetu kwa kusema labda adapter days. Itakuwa ni sawa sawa na new array adapter, na humu ndani sasa inachukua argument tatu. Yani ya kwanza ni context, ya pili ni layout, na ya tatu ni hii hapa days. Kwa hiyo hapo kwa context sasa hivi niko kwenye this, tutaandika this, na kwenye hiyo layout tutasema android.r.layout.simple spinner list item, au tunaweza kuweka hii simple spinner drop down item ama hiyo simple spinner list. Kwa hiyo tusema tumia hii hapa kwa sasa hivi, na tutaweka semicolon huko. Sawa. Kwa kama unavyoona ndugu mtazamaji, kwa hiyo hapa sasa hivi tushamalizana na hii upande wa days. Kwa hiyo ni kitu kile kile ambacho tunatakiwa tufanye kwa string hii array data type. Kwa upande wa miezi tutakiwa tuweke spinner ambayo vile vile tunaweza kuchukua tu hii sasa, ili kusave muda tunachukua hii tunakuja hapa, kisha unaandika nje ya for loop, sio ndani ya for loop, nje ya for loop. Kwa tuna paste hapa na tunabadilisha hii spinner. Kwa hiyo hii inatoka kuja inakuwa kuwa here kwa sababu ndio tumeitumia hapo. Kwa tunasema here. Okay. Kwa kitu kimoja cha mwisho kilichobaki sasa ni kuadi sasa hii array adapter ndani ya spinner yetu. Kwa hiyo tunasema hii days tutaadi hiyo array adapter ndani ya hiyo spinner yetu. Kwa hiyo tutasema kwa upande wa spinner ya day tutasema spinner days dot set adapter, na hapo tutaweka hii adapter days, yani adapter days. Kwa tunakuwa tumemalizana kabisa na upande wa spinner ya days. Na vile vile kwenye upande wa
hii miezi tutasema kwa sababu yenyewe spina yake tutasema ni spina miezi, tutasema spina miezi dot set adapter, na ndani tutasema adapter miezi. Sawa. Na kwenye huu upande vile vile wa miaka tutasema hii ni spina miaka, kwa kusema spina tutasema spina miaka dot set adapter, kwa tutasema adapter year, kwa maana miaka. Okay, kwa sababu hii hapa sorry kuna kitu nimekisahau ambacho ni cha muhimu sana. Humu ndani tutakiwa tuweke kama days inatakiwa ikae huku mwisho wa hii ali adapter yetu, na hapa vile vile inatakiwa iongezeke hii miezi. Sawa. Na hapa vile vile inatakiwa tuweke hii value mwaka huu. Nilikuwa nimesahau na ni kitu muhimu, kwa sababu bila kuweka hii hapa sasa hatutoweza hii spina hii layout itatokea, lakini haitakuwa na data ndani yake. Kwa hiyo lazima uweke hizo data zako. Kwa sasa hivi iko sawa. Okay, kwa hii spina yetu sasa hivi tukirun na tunaweza tukapata data vile vile vizuri. Kwa hiyo tujaribu kurun kwa sasa. Na application yetu inakaribia kurun, kwa hiyo tusubiri kidogo tuone. Naam, kama unavyoona application yetu sasa imesha run, na hapo tunaona tuna hii moja, yani kumaanisha kwamba tuna siku kuanzia hii tarehe 1 mpaka hiyo tarehe 30. Unaweza kuvuta kwa makini, unaziona ziko hivyo. Lakini vile vile kwa miezi tunaona tuna miezi hiyo kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ni spina, na unaweza click sehemu yoyote na ukapata data yake. Mnaona kwenye spina miaka kuna tatizo, tuangalie haraka wapi. Tutakiwa tuweke year na sio mwaka huu. Kwa hiyo tulisahau hapa, tutakiwa tuweke year. Kwa hiyo tuna update tena hii application yetu na utaona miaka inatokea. Okay, kwa sasa hivi tunaona application yetu sasa imelani na okay, kwa unaona miaka imetokea kuanzia 1900. Kwa hiyo utaitafuta mpaka unafika 2019, kwa sababu ndio current here. Kwa hiyo haina haja ya kuandika 2019 manual, kwa hiyo tutaacha hii calendar instance ifanye hiyo kazi kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaona sasa hivi spina ipo, na unaweza kutengeneza text view na get data ya kila moja. Tutakuja kufanya kwa tutorial inayofuata. Asante, usisahau kushare hii video na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi. Karibu na kwaheri kwa sasa.